yake ni bomb kichwa ngumu. Bas, hii game ni mimi nashinda. Wapi mimi ndio nitashinda? Ninye mazeni, mwenye atashinda ndiye atalamba sahani ya bobe ya lunch. Sawa, acha uone. Anzeni. Foto. Bas, nimeona venye unacheza hiyo strategy naijua. Tumekuja midterm, sasa ni kurara hizo siku kadha. Baadaye. Rocky, Rocky the cockroach alifanya practice ndo ashinde Bob kichwa ngumu. Baadaye. Na siku hizi mende ni mingi, kwali zinakuja kuandamania huku. Nyinyi mende kuweni wengi kabisa. Lakini mkae mkijua gharama ya maisha ikipanda, nyinyi ndio mtakuwa mboga. Jesus! Bas, nimefanya practice siku moja na nusu. Sasa mimi ni master. Bas, Bob, kuja nikuonyeshe. Yeah!